Kusudi hasa la kujenga kituo hiki cha afya ni baada ya kuona wananchi wengi wa bonde hili la Ziwa Rukwa wanapata shida kufuata matibabu toka hapa. Wengi wanakwenda huko Bwawa, Tunduma, na kituo kingine cha afya kiko mbali zaidi huko Mkurwe. Kwa hiyo tukaona tusogeze huduma hii kwa wananchi, hasa ndio kusudi langu kubwa. Kituo hiki japo kinajengwa katika parokia hii ya Kitete, ni kituo cha afya cha jimbo kuu la. Shalapo, wewe uliye juu.
msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, tunakuomba ubariki nyumba hizi na mahali hapa, ili wale wanao watakaoishi humu hapa wawe na afya mwilini na rohoni, wawe na nguvu ya kushinda kila lililo ovu, wawe na unyenyekevu, wema na upole, washike amri zako kwa kushukuru wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na baraka hii ikae katika nyumba hizi na kwa wale watakaoishi humu sasa na siku zote. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike, utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Salamu Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,